Yes. This is Raven Vivan Boy, bwana, kama unavyomuona hapo akiwa anacheza wimbo wa mfalme wa Bongo Flava Alikiba aka Kingkiba. Yeah baba, sasa nikukumbushe kabla ya kuendelea, basi kama bado haujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza sehemu ile ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuungana na familia ya Mapro Media kwa ajili ya kupata updates zote kali zinazotokea kila siku ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. And this time around is here back again to the show na kuletea zile story ambazo haujazipata zingine. Bwana, kitu cha kustaajabisha ama kitu ambacho kimewafurahisha wengi sana wanatasnia burudani nchini Tanzania ni baada ya Rayvanny Boy aka Chui kuweza kuposti video ikimuonyesha anacheza na kufurahia wimbo wa msanii mwenzake ambaye pia ni mmiliki wa label ya King's Music, na mzungumzia Alikiba, Kingkiba. Ebwa ni unyama sana. Bwana, Rayvanny ameonyesha mahaba mazito sana na msanii Alikiba baada ya kuonyesha kuvutiwa na wimbo ambao Alikiba aliweza kuachia kama single release ambao unajulikana kwa jina la Mahaba, ambao paka sasa una takriban ya views milioni 4 katika mtandao wa YouTube ikiwa ni video release tu, au si? Sasa Rayvanny ameweza kupita nao na kuonyesha mahaba hayo, na pia akaweza kuposti katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii ili kuonyesha umma ama kuonyesha fans wa muziki nchini Tanzania kwamba sio nyinyi tu kwamba ni mashabiki wa Alikiba, pia hata mimi ni mshabiki wa mfalme wa Bongo Flava Alikiba na namshabikia. So Rayvanny ametumia mitandao yake ya kijamii kuweza kuposti video ambayo nitakuwekea hapa ili uone jinsi alivyokuwa anaimba wimbo mahaba kwa mahaba makubwa, lakini pia jinsi alivyokuwa anaenda nao. Ni inaonekana ni wazi kuwa Rayvanny kati ya nyimbo ambazo anasikiliza sana pia wimbo huu wa mfalme wa Bongo Flava Alikiba atakuwa anausikiliza sana, kwa sababu hata ukiangalia alivyokuwa anaimba anaondoka nao vile vile kama utadhani yeye ndiye anaimba, au sio? Kwa hiyo wana, ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi sana katika mitandao ya kijamii. Comment nyingi nimeziona wakimpongeza, lakini watu wakawa wanasubiria kwa hamu kuomba kuona upande wa King's Music, je, kuna jibu gani watatoa? King's Music baada ya video hiyo kusambaa waka repost katika ukurasa wao wa Instagram ambao ni official account ya King's Music inayojulikana kwa jina la King's Music Records, na kuposti video hiyo ya Rayvanny huku wakimtagi Chui na kumtagi kabisa pale Rayvanny, wakamshukuru sana kwa support ambayo ameionyesha. Lakini comment za watu nimeangalia, nikaona wengi wanasema inawezekana kuna collab karibu zinakuja, kwa sababu kama unafahamu kwamba Rayvanny kwa hivi sasa amejiondoa katika ile lebo ya WCB Wasafi ambayo ni mahasimu wa King's Music. So kutokana na kujiondoa kwake, inawezekana kukawa na urahisi wa Rayvanny kufanya collab na msanii Alikiba. So tukaona tukuletee hapa ili tupate maoni yako. Sasa nini maoni yako? Tuandike chini comment section ili tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho wewe unakiona kutokana na Rayvanny kuweza kucheza wimbo wa Alikiba. Sasa video yenyewe ni hii hapa, tazama kisha usahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia kushare pamoja na kulike na kucomment ili tuweze kwenda pamoja. Nisongee sana nisikuchoshe, tazama video hii.